Yaani hakuna taifa lingine la kwetu, sisi ndio taifa letu. I want everyone of us to do something for this land. Yaani ni lazima na mimi natamani, kila mmoja atamani kufanya kitu kwa ajili ya taifa hili. Nobody can do everything. Yaani no? Nobody can do everything. Yaani hakuna mtu mmoja tu atafanya kila kitu. Basi ni rahisi sana kuvunjika moyo. Today I am encouraged. Lakini jioni, mchana wa leo nimetiwa moyo.